Na wanaume ila katika eneo la Tongo kaunti ya Tharaka Nithi, akina mama wamejitokeza mhanga kufanya kazi hizi ambazo huwaletea kipato cha kila siku. Mwanahabari wetu Andrin Kilemi alitangamana na akina mama hao na kutuandalia taarifa ifuatayo. Taswira kamili katika kware ya Tongo kaunti ya Tharaka Nithi. Akina mama hawa wanajihusisha na kazi ya sulubu ambayo mara nyingi huhusishwa na wanaume. Ishara tosha kwamba atafutae hachoki na akichoka keshapata. Beatrice Kagendo ni mama watoto watatu na kazi hii ya kutengeneza kokoto ndiyo anayoitambua zaidi, kwani amekuwa akifanya kwa muda mrefu sasa. Mie ni singles. Mie ni singles. Sasa nikikosa kufanya hii, nitalelewa watoto wangu na nani? Ni mimi baba, ni mimi mama, ni mimi kusomesa. Sinaona sasa nikichagua kazi, sitaendelea na maisha. Na watoto wangu watakuwa wezi. Sasa isipokuwa ni hii kazi, singesomesa watoto wangu. Wakati mwingine mwanawe wa darasa la saba anamsaidia kufanya kazi hii ambayo mara nyingi haiwapatii faida kubwa. Kagendo anasema kuwa ndoo moja huuzwa kwa shilingi 15 tu, na kwa hiyo kwa siku anaweza kujizolea shilingi 200 pekee kufikia jioni. Sakata unaweza angikuwa ni mawe kukate, naweza kukugonga. Tunapitia changamoto nyingi sana. Hali ni kama hiyo kwa Doreen Karemi, mama watoto wawili, na ambaye tangu kuzuka kwa virusi vya corona amekuwa akijishughulisha na kazi hii baada ya biashara aliyokuwa akifanya kuzorota. Hii ni kazi ya wanaume kwa sababu ni kazi yenye inatakanga watu wenye wako na nguvu. Na nguvu yote inakuwa kwa wanaume. Hata unajua wanawake wananga nguvu. Lakini mbona sasa wewe unaifanya? Kwa sababu sina chakula yenye naweza toa kwa nyumba nipatie mtoto. Na mtoto njioni lazima ahitaji chakula. Utafanya aje? Si lazima ungangane. Anasema japokuwa kazi hii inampatia riziki yake ya kila siku, anapitia changamoto si haba. Unajua hata uwezi pata pesa ya kujiwekea akiba. Ni pesa tu ya tumbo peke yake. Hata saa hii nikikufungulia miguu yangu, uwezi ipenda. Kwa nini? Kwa sababu iko na mavidonda vidonda ya mawe. Si rahisi inavyoonekana, ila akina mama hawa wanajitahidi kila kuchapo kuhakikisha wanapata kila lio kila jua linapotua. Andrin Kilemi, TV 47, kutoka eneo la Tongo, kaunti ya Tharaka Nithi.